que se hace. Aliomba tena. Ngoma ikawa nzito. Mechezo foul. Asante Kwasi. Anakadi moja Hassan Kesi Ramadhan. Anakadi moja alioneshwa Hassan Kesi Ramadhan. Wachezaji wa Yanga akwambia sogea hapo. Alioneshwa upande ule. Kadi ya pili. Na ya njano. Kadi nyekundu Hassan Kesi Ramadhan. Yanga anacheza pungufu. Dakika ya 48. Okay, mgule. Amekita ndani ya miguu na kugusa mpira kabisa. Pambano limeishia hapo. Haridhiki na uamuzi, lakini anaamuliwa aende kujumuika na mashabiki. Zamani akicheza Simba kabla ya kuhamia Yanga. Na pambano liko dakika 4 tu ndani ya kipindi cha pili. Sisi ni soka, burudani inaendelea.